You deserve the glory. Nasikia Roho anakuhimiza usiwe kwa sababu ya uamsho mpya, maana ulichaguliwa kama chombo siku nyingi, lakini kazi ile ambayo Mungu aliweka ndani yako, ukasikia kwamba kuna kitu kinakufanya unakuwa dhaifu tu, unakuwa mnyonge, nasikia tu kujidharau, nasikia haufai kwa hiyo kazi. Songa hapa mbele, songa hapa mbele. Mungu amekupa kazi ya kufanya, lakini kwa siku nyingi unasikia tu kwamba hapana, Yesu mwenye uwezo, niutumia kanisa lako Bwana, niutumia kanisa lako Jehova, niutumia kanisa lako, hawako mbele zako sasa, hawako mbele zako Jehova, hawako mbele zako, hadi Bwana nimeitisha Bwana funua wa mamlaka, katende kazi sasa. Lakini tazama,
Asante Bwana kwa sababu umetuchagua tukaweza kutumikia. Bwana, ninajua uliweka vitu na vitendea kazi ndani yetu. Si wakati wa kujidharau, maana wewe uko pamoja nasi. Ulipotuchagua ulijua kazi ile ya kutupatia kuifanya. Yesu Kristo, kwa siku nyingi tumeikalia hiyo kazi, tukijiona ni wanyonge na wadhaifu. Lakini kumbe Mungu ulituchagua sisi tulio wanyonge ili kuweze kudhihirisha utukufu wako. Baba, tunakushukuru tena Mfalme. Sauti ya Roho wako Mtakatifu ianze kunena ndani yetu. Kila wakati unapotutuma tukaweze kutumika. Kila wakati unapotuagiza tukaweze Bwana kuyafuata maagizo yako. Mungu, tukafikiria utukufu wako. Kila mahali unapotutuma, haijalishi patakuwa magumu namna gani, Yesu katusaidie tukaweze kutimiza, ili kwamba Bwana hatua hizo zote na Bwana zikalindwe na wewe, zikaongozwe na wewe. Na Yesu, tunapopona chukua hatua hizo za mwanzo tulipojipa heshima na kutumiwa na wewe. Yesu, ukatuinue kutupandisha tukafike Bwana viwango vya juu, mahali ambapo Mfalme Bwana dunia itaweza Bwana kulijua neno lako. Pembe zote Bwana zitajua neno lako kupitia sisi. Mungu uheshimiwe na utukuzwe. Maana Mfalme wa falme, hakuna jambo gumu kwako. Yesu, walio wagonjwa utawaponya, walio dhaifu utawainua, na walio Bwana kata tamaa utarudisha Bwana tumaini ndani yao, ili kwamba wasonge mbele na safari ya wokovu wako. Heshimiwa na utukuzwe kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.